Red corner, Mohamed Dembele. Blue corner, Fayuti Geraldi Nne. Ambaye nafsi ajiandae Ramadhani Mzee pamoja na Lucas Onesmo ajiandae baada ya hii bout. Hii ni bout ya raundi nne kati ya Sianga Saidi kutoka Red Corner dhidi ya Mohamed Bidili kutoka Blue Corner. Raundi ya kwanza. Mwisho wa raundi ya thank you.
mwisho kwa raundi. Look out for me!
mwisho wa raundi ya nne na ya mwisho. Bonge la fight, fight ya maana kweli kweli. Tokeo yamekwisha kutokea. Jaji namba moja ametoa 78 kwa 71. Jaji namba mbili ametoa 77 kwa 77. Jaji namba tatu ametoa 78 kwa 78. Kwa mantiki ya majaji, mechi ni majority.